wazi wazi, tukua website kita ni tukaanza kupiga unga yetu vizuri kama kawaida, tukaanza kutengeneza maji na mafuta na sukari na chumvi. Sasa hii ni mafuta na maji tulikuwa tumemix, so nilikuwa naongeza kidogo nione venye itakuwa na texture nzuri. Tukapika, nikaitengeneza, nikaona inakuja fiti, inaendelea kukuja fiti juu nataka dark nzuri, alafu nikaingia, nikaona imekuwa kitu fine. Sasa nikuitengeneza plopa ili tuanze kuloli. Kama kawaida hapa ngumi lazima ujitengeneze, hapo lazima ujifunze kutengeneza kupiga ngumi vizuri. Nikatengeneza fiti, ilikuwa outside kit ame place tukwa tumeenda, so ndio tukwa tunamake kidogo kidogo nione ni aje. Backpack sasa tukafika place ya kuloli, kama kawaida ukuloli hapa napo masos ndo inakuanga zimekalia mtu. Wengine walikuwa natengeneza vitu zingine, product juu ya kutaitaia kamalizika, ndio hii like normal.